siywe juleani e, anijui juku na wageni naitwa nimeokoka na mpenda kristo nashukuru mungu, na mungu adhuhuri leo kwa kupata hii nafasi ni kubwa. nashukuru pia mchungaji na wase wa kanisa hata juu asifiwe. Mungu awabariki. asiiwemun waii siku ile nilikuwa hapa kwa matabau, ilikuwa ni mwezi wa nafikiri ilikuwa ni mwezi kama wa pili hapo nilikuwa hapa wakati gari ilikuwa imeanguka na wakati gari imepatikana Bwana si si Yesu wasifiwe sasa leo ningetaka mujue ile mikono niliwambia nilikuwa kwa mikono ya malaika ilikuwa kweli kama uko kwa mikono ya malaika kutoka mwanzo mpaka mwisho itaonyesha ushunda bwanaweso wasifiwe e, si keti mahali na mtu ili hiyo niliona iio ni izwengi 2014 ni wi 2016 kuna ndugu yangu ni kama wairia yetu yake iko na miesi kadhaa lakini yangu ili ujue ilikuwa ni nguvu ya mungu yangu tu mwesi wa tatu. Wakati corona ili ilisemekana imeanza nilipiga kwa, kwa misiawa kwa ofisi mimi nilisikia kusema kweli kwa mikono iko ikosawa na ya hiyo haraka nilikuwa tu naona gari. nilipiga simu kwa siu wa kampani, kampani. nikamuuliza mambo yangu inaendelea namna gani. mwezi sasa tatu

anaweso wasifiwe <laughs> unakuwa au autli sasa pesa ilipatikana mwezi wa tatu wakati korona ilikuwa watu hata njirani walikuwa wameanza kufunga Nju, wamesema unasikia imejaa kenya sasa ilikuwa mwezi wa tano wa sita Mimi kupitia mungu wengine walikuwa wananiambia ukinunua gari unaweza kule nje mtu anaweza kufa na pesa yako. Nikasema yanani. Yanani. Unajua ile gari sikuruka nje juu ya yani ya vile niko shuja nilikuwa kwa mikono ya malaika. Ikaponda kaponda bon, Ika ikaponda pondo. Na mimi nikatoka kusalimia watu wakasema huyo mushike asije akatoroka. Nikastuka. Eh tena ndivyo nilikuwa mikono safi mikono iko sawa hata wakati nitoka nje ndio nilisikia mbaya sijaisikia neema nyingine kama hiyo mikono ya malaika na mpaka wa leo niko sasa na gari gari ilipatikana juu wengine wanauliza wakati imeanguka ulituambia wakati imepatikana hujatuambia sasa huo ni ushunda hata kule mbinguni malaika walishinda kupitia ushunda wao na damu ya mwana kondoo bwana Yesu asifiwe na mimi nimemushinda shetani ile gari kama iko ingeonyeshwa lakini iko tayari wengi wameniona ndio hiyo mimi nilibarikiwa kuwa na ndiye wakati wa corona bwana Yesu asifiwe niko na mambo mawili matatu yenye sio ya kawaida ya kwanza ni hii ndio ndogo unaweza usifiwe kwa hiyo 2020 <laughs> mimi naikumbuka kwa mambo makuu naona nilitolewa kwa gari ya miaka tano nikawekwa kwa KDA unaweza usifiwe huyu si ni Mungu na hii neema nilianza kutembea nayo wakati niliokoka unaweza usifiwe wakati yule sikua nimeokoka na kuambia mimi ndiyo nilikuwa na peano mifano ya watu wale wawezi si fanya chochote hapa duniani wakati ule siku nimeokoka mimi kule nimelelewa tuko wengi sana nimejaribu kuketi na karibu watu wote wale wako hapa ikawa mimi hakuna mwenye anamekatika amenikaribia tuko wengi wanaweza wasifiwe mchungaji nasikia akisema asiwi kumi na tumewapiga mara tatu

na nitaendelea kuingia ndege na ya mwisho nitakuwa na yangu. Na Yesu asifiwe. Kwa nini amupigi makofi nyote? Na Yesu asifiwe. Mim, mimi mimi kitambo utoke kitchen mama uingie stable room. Mimi nitakuwa nimetoka Mombasa na niko kwa kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa anasema mimi naweza endesha gari kwa kanisa yetu kule PCA ye, kwetu kule nyumbani. Watu wote wanacheka na wanasahau wako kwa kanisa. Njuu wanauliza kinywa kama anaweza endesha gari. Sisi tutakuwa na ndege. Kinywa wa mururu aendeshe gari. Hiyo nayo. Wanaisha sifiwe. Sisi tulikuwa inapeanwa mipano tukiwa hapo. Unaambiwa unasikia mzazi akiambia mtoto, "Ninyi mumelewa vizuri, sio kama akina kinywa." Hii chokora wa town. Mimi nasema <laughs> ili ili nionyeshe ni kweli. Na tunakubaliana na hiyo. Mambo ya kushangaza nimekaa hapa karibu 20 years. Sijaona mmoja wa hizo familia town. Sio anaenda matanete wapi? Wanaisa asifiwe. Na mimi ni wa tena katikati nguvu ya neema iyo neema ilikuja na yesu Yohana 1:17. tukeiyo hiyo ndugu yangu kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa musa neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wanaongea vile wamelea watoto vizuri na vile sisi hatuwezi endelea. Sio kusema sote tumeendelea, ni mimi tu. Ukienda kwetu, uambie wengine unaweza panda pa, ndege, anaweza shangaa. Ndege, nikipanda ndege naweza paa. Haiwezi. Unajua mama yangu na ndugu yangu unayaswa ushetani na ufukara mpaka unafikiri ukikalia ndege kama mimi nimeishi nikifikiria nikikalia iwezi toka chini kwa hiyo wakati naye Mungu ni Mungu ni wa vita ndugu zangu unajua wakati mimi niliingia ndege mara ya kwanza vile Mungu alifanya Mungu alinifanyia mambo ya yenye ilinishangasha mimi niliingia kwanza kabisa ndege zile za watu 500 apo ke noti ndey atajuana wale wamewahi enda safari refu kama Mr Butiga 450 unajua Mr Ke noti nilitoa economic class nikapelekwa mbisi na ski class karibu na pilot nilile kwa Tanzania kurondi nyuma unajua niliketi kwa ndege namna gani kwa magoti hivi niliuliza nilikufa lini nikaingia ndege ni nzuri sana ndani eh. mimi nilitembezwa mpaka karibu ndovai nikiwa nimeketi kwa magoti na ujue ili ujue mungu ni njemendari wa vita na tena wa samani

ukifanya dhambi leo utoroke hata ukae miaka 70 dhambi hiyo inakungojea kama ulitoboa mtu njisho utobolewe manje ni kama ni profesa utobolewe njicho kama we ni tajiri yani ikuwa na lingine torati tulitoka kwa hiyo hiyo ileto na Yesu Kristo ukisoma waibrania 9 15 ndio utaelewa angali hapa na, na kwa sababu hii ni myumbi wa agano njipya ili mauti ikiisha kufanyika kwa, ku, kwa kukomboa makosa yaliyokuwa yaliyo chini ya ja agano la kwanza hao walioitwa waipokee aandi ya urithi wa milele bona yesu asifiwe hii niima ndio inafanya kinywa wale walikuwa wanapeanwa mifano kule Wasimame leo kama makuan anayesu wasifiwe ukisoma ufunuo tano tisa mpaka kumi na mbili unasikia zote tumefanyoa tu, kifo wimbo wa mpya wakisema wastahili ew kutoa hicho kitabu na kukifungua mihuri yake kwa kuwa ulichinjwa hapo neema alinunua neema na kuchinjwa kwa kwa mungu na ukwafidi bana yesu asifiwe ukawafindia kwa mungu na kwa ndamu yako. yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kinywa ako hapo. Endelea. Ukawafanya kuwa ufalume na makuani. Hapo kwa kuani ndio kumenileta wapi? Ni kwetu atunge kuvaliwa kusimama mbele ya watu njuu nju, familia yetu sio ya makuani na wengine yao sio ya makuani

wakisema kwa sauti kuu astahili mwana kondoo astahili nani mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza kupokea uwe weza haya uweza na utajiri yaani manjeni weza utajiri na hekima na nguvu na hekima na utukufu na baraka bwana yesu asifiwe hiyo ndio kasi ilifanya mwanakondo atinjwe. Hiyo ndio ilileta neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kweli ile kwa uweza. Unaona sasa nasi ai kwa uweza tuna imanje. Aya tunatembea kwa utajiri. Neema alikuya tutajirike. Sisi kama kuna watu wengine wakona umasikini. Kama muumini ayajua ameko hapa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Atutembei kwa utajiri. Na tutembei kwa hekima. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kila mahali kumejaa vibao ya vibawya, mama su, subira, mama siwa, tumanjina tumanjina. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu na heshima. Kweli tunasembea na heshima. Wakati niliketi huko kidnoti, mbese next class tena kiti ya kwanza. Nilikuwa karibu hapa na pilot. Alikuwa anaamka mimi nikaribu nitoke kwa ndege. Naambiwa hapana, ndege eh? Inaweza enda bila pilot hapo tu ikifika juu Inaenda, wengine hawajui. Huyu anajua. Mi, mi pilot alikuwa anatoka kule. Nasema Mungu wangu, angalia niko kwa magoti. <laughs> Sasa wewe pilot, wewe umeyeona dereva akiwa yuko kwa gari, ikiwa speed ya 160. Sasa mimi ina inanionyesha ndege unajua iko namna gani? Inakuonyesha mimi ndege imeandika iko na kila mtu akona TV yake kwa ndege. Kila mtu. Na simewekwa kama nane huku njua ama kumi. Na na, na vyo ni nyingi. Nilikuwa nimeshangaa huko. Kila mtu alikuwa ameshangaa huyu naye ni wapi? Ha? Wanaisho asifiwe. Sasa ile ilinichangaza kabisa kuliko hiyo ingine yote. Sikuwa iko na vio ndani ama chochote. Na no wakati ili huruma hapo chini njuni nilikuwa nasema siwezi iwezi nibeba nilisikia mm, a ah. iko na inji kadhaa wengine hawajui hapa mm, a ah. mm. ikakimbia kwa ile ra runway wanaweza wasifiwe andika hiyo ikakimbia yani vile ilitoka chini niliona maji woi kutoka njoo mokenyata tatu cha na kuona maji nikaunisha <laughs> alafu nikaenda kufa yani kwa magoti wanaisiwasifiwe woi na nomu mungu wangu imagine Mungu anatafuta watu kama hao. Nilijaribu kuona vile nilikuwa mshamba nikaona Mungu anatafuta mtu kama mimi. <laughs> Anitoe economic class, unajua economic class kitingisha kipi? Unasikia uoga. Lakini pale imekaa kama flow. Hapo. Eh? We. Neema ya nani? Ya Yesu. Neema ilitununulia vitu nyingi sana ilitunulzo vitu nguvu nguvu si hata unaenda kutafuta iko kwa neema sasa ni sisi shi, shi, ndio shinda angalia pale shinda inaingilia ana yesu ni kwa kuhitaji misaanda kitu ya kwanza ile inapotea neema kutafuta misaanda kwa, kwa watu hiyo utasomas5 7na jeremia 175- kitu il inapotesa hiyo utajiri wote hapo wa eshima katalik na kathalika asifiwe aya mweleke seni macho mupate kufurahi na nyuso senu asitaivishwa asita kamwe maskini huyu aliita bwana akasikia akamuokoa na taabu zake zote bwana yesu asifiwe pigia bwana yesu makofi banayesu asifiwe eh? bwana yesu asifiwe kusema ile kitu imenishangaza hapa duniani naishi na hiyo ni kishangaa inaitwa neema watu wengine unaona wanavalia suti na iwakatai wanaisho asifiwe sisi watu wengine wala unasikia tuko hiyo na kama watu karibu bate tulikuya kuvaa hivi karibuni ulikuwa unavaa moyo inasimamia hizo zingine wanaisho asifiwe lakini saa unaona hata muuzaji anakuuzia watu wengine ilikuwa ni kama iwezekani ile mifano ilikuwa inapeana bwana Yesu asifiwe sasa ya, ile ilinifungulia hiyo neema yote ni kukataa connection bwana Yesu asifiwe watu wengi na mimi nimeishi hayo maisha siku zote za maisha yangu nikiambiwa ili utajirike ili ufaye hivi connection connection tafuta unajuana na akina fulani twende ukatafute mzee wa, wa kanisa kinoti akaenda akakonnect bwana Yesu asifiwe sasa watu wengi hapa tuko pale tumeketi hapa kile kimefukuzia neema mbali ni connection kila mtu anataka kuwa connected na msungu ndona hmm? au wandogo nao wako na sugandandi hmm? sugamami hmm? Wana Yesu asifiwe. Sponsor. Hao wote wanafukusia neema mbali. Wanafukusia neema mbali. Neema ya Yesu Kristo inakusongea. Anakuambia ukiniangalia uso wako hautaibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataki Mr. Mkonge. Ataki akisema umwangalie, uangalie huyu. Mungu ana shughuli na wewe tena anataka macho yake tu yawe kwake uwe macho yake yawe kwa neema tu sio kwa ndrona sponsor muafrika siwi wa wapi south africa ama hii unaona hii imewekwa kila mahali vibao na hizi vibao zinawekwa na kina nani juu mr kinoti hata wewe sio ateniwe sio mjinga tumepewa hekima kwa nini wanaweka usiku kama sio wale tunajua? Kama ni wale wanasema si, ni mganga kutoka kitui, anaweza mchana nikimuona juu sitamjua. Lakini wale wanaweka usiku mi na suspect kama ni watu najua. Kwa nini wanaweka usiku? Wewe Kongo umeona ye mtu yeyote? Si nimekaa karibu miaka 20 sijaona mtu. Kwa nini inawekwa na malaika? Ni kuonyesha wale wanaweka ni watu tunajua Bwana Yesu asifiwe shetani ashindwe sasa kitu ile inakataza neema ni kufimbilia waganga wachawi eh? baba yao unasikia mtu akisema akirusha rusha miguu anakisema mama yao tuko sisi connected mimi imanjeni unajua Mungu akivika watu nguo mchungaji wavae isi viatu sa siku sa mwisho isi refu mwuri namba sita unabaki viatu namba 14 ndizo viatu sa siku sa mwisho Uki, mungu akikunemesha ufike hapo ndio unaanza kutafuta tu connection na nani alikuconnect mpaka kwa hizo wanaizo asifiwe wachichana wanachelewa bila kuolewa ndio akona sponsor wewe atakusponsor mpaka lini na, ma, na, mama sukari na baba, baba sukari ujue ni sukari tu atakupea na wewe unaendelea kuseeka hmm? Bwana Yesu asifiwe connection kama kuna kitu neema itaki kusikia ni hiyo connection hmm? kama imagine kama kila siku unapiga magoti ati unasema una, una si nasikia wasungu wa wanatoka kandanda kila waka, ukinjaribu kusema hiyo neema imeondoka kwa hiyo wewe we, utakuwa ukiuliza na sisi tutabarikiwa lini? Sisi tutabarikiwa lini? Sisi tutabarikiwa lini? Hmm? Kama wale wameanza familia na waona. Bwana Yesu asifiwe. Hmm? Familia zinaanza watu wakiwa chini sana. Tumewahi lilia chakula na sio mara moja. Shetani ashindwe. Tumewahi lilia chakula. Eh? Tumewahi lilia chakula, kulia. Hi, hi, hi na ni mke na mume mkonge mume wao hiyo imagine mnaangaliana na ni wapendwa wapenzi machozi inamwaika njuja na Njujana, mukula njuzi ya leo mnazema muende maombi ya kufunga sasa sa, na kama nilikuwa nafika mlima nauliza Mungu wacha Mungu tuongee ukweli kama siku ya mlima leo ningekula nini na useme ukweli hiyo ina kuvunja nguvu yote kama siku ya mulima nini ukiona tukirukaruka tumenemeshwa kiburi hiyo <laughs> hata ina maelezo mingi sana iko na, na mambo yake bona asifiwe sponsor niliwapea nini sasa kiburi ukisoma kitabu cha mitume matendo ya mitume 12 22 mpaka 24 Bwana Yesu asifiwe kiburi nayo ni shinda ingine. unaona ilitoa wana ibilisti anaitwa ibilisti eh kerubi mkuu malaika wa uongozi wa uimbaji mbinguni ametupwa chini juu ya kiburi alikataliwa huko juu alionekana akona kiburi sana kule mbinguni awataki kiburi na hapa duniani atutaki kiburi bona yesu asifiwe aa diai kibur pia utangulia anguko kiburi ndio ina hatari sana hatali sa bonayesu asii kutosameheuesu akf am ama huk i unawesambie umulima ngoka uende kwa siwa na, una, ondo, na, na unangoka lakini hapo mwisho ile kitu amepeana tu condition moja tu ndio amepeana lakini usamee yani imagine hiyo tu watu wengi hapa neema ya Mungu ilipotea maishani mwetu samani sana njuu ya kutosamee eh unakuta watu ni wengi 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 hmm? kama hapa tauni tuko mtu tu ameiba kitu kitoo kama soft anataka kuuawa unaona hata watu wa kanisa wanasema uuawe auuawe eh. msamaha bwana Yesu asifiwe simu nakumbuka yule bwana Yesu akiwa msalabani angalia imagine akiwa msalabani machozi inamwagika mate inamwagika ndamu inamwagika kwa mikono na miguu na yule mwenye dhambi yule alimwambia na Yesu ukifika huko unikumbuke imagine Yesu na akiwa kwa msalaba alimwambia ni leo hii tutakuwa na wewe mbinguni Bwana Yesu asifiwe ni nini hii unatuambia wewe sizame mama ni nini unasikia ako kwa misumari na anasamee nguvu ya neema Bwana Yesu asifiwe nimewahi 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 Nime, kuna mtu amewahi niipa. Unajua pesa ngapi? Milioni moja, moja. na elfu moja. Cheki, aliniandikia cheki. Siku hizi naogopa cheki. Aliniandikia cheki. Sasa banki ikawa inipigia ya milioni moja na elfu moja. Wenda huko. Nika siku moja nikasikia ako mahali. Tu akikuja tu akiwa amekuja kuandika ingine. Hii, akashikwa. Polisi waliniambia achana na hiyo. Huyo tu tukimshika hivi. Cheki siku hizi ama hujajua mambo ya cheki. Nikawaambia ehe. Wakaniambia huyo tukimshika hivi. Hiyo pesa itatoka leo leo hii. Akaniuliza akona gari ngamwambia akona gari akona misigo akona vitu nyingi. Ujue tulienda tukamshika. Akash, ak, yaani akashikwa. Akatiwa katika nguvu za sheria. Bwana asifiwe. Naye huyo mtu bwana sijui ni wa wapi. Unajua alitumia nini? Aliniambia tafadhali nisamee. Tafadhali nisamee. Kitambo tuvuke ati tawa tuvuke pale kwa polisi. Mimi miguu ilikuwa ni kama imekuwa nelepantiasis, yani ile matende. Ilikuwa misito sana. ya hiyo sauti ya kusema nisamee, nisamee, Nisame. nisamee. Mimi ndivyo ananivunja moyo, nisamee, nisamee. Nisame. Nisame

nguvu ya kusamaa. Kusa, Wana Yesu asifiwe. Tumesamee mara nyingi. Hiyo tu ndio mfano ile nimepeana. Si ate ni mimi peke yake nimeona Kwa hiyo sitapeana mfano mfano mwingine. Wana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ndanda yako amefanywa kwa kitu kindo. Sasa lazima muende mbele njua amesamiwa. Ni wapi kumeandikwa utasamee bila kukosewa? Nionyeshwe ni, ni wapi. Ama hii hii unaona pasta akikuja kwako unaona kama a, ni kama mtu afai ndio anakuja kusema usamee tuonyeshe na wewe ni wapi kumeandikwa kama ujakosewa usamee ni wale wamekosewa wanasamee bwana Yesu asifiwe ni wale wamekosewa wengine wanasema ni dhambi kubwa sana ya wapi unaweza samee ukiwa kwa msalaba wewe hmm? Auwezi.

hiyo ni miaka saba hata unarundi una nyuma unafikiria atafungwa unarundi hata nyuma wapi utakuliwa mpaka shamba kuna wanaume walipigania mumbwa mumbwa tu wameusha mashamba pff, hata wameama ninyi mnaona kusame kama ni kitu kindogo lakini kama roho anaruka anaitwa wa shetani mara moja cha unakuwa mugumu unauza mashamba unauza vyote njuu ya kutosamee hiyo inafungia neema nje sana mwana yesu asifiwe sasa utaendelea namlawani kama pesa yako yote ni ya makezi Yesu asifiwe kutosamee kitu ingine na inasuia neema ni maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya dhambi. Hakuna sheria ya Biblia. Hiyo nakwambia hata mapema kabla nisahau, hakuna sheria ya Biblia. Iwe ni imani, iwe ni upendo, iwe ni matunda ya Roho Mtakatifu, hata iwe ni roho saba za Mungu, hakuna yenye inafanya. Upepo ile inavuta ni utakatifu ndyoukisoma madhayo3madhayo 633 unasikia tafuteni ufalume wa mbinguni hiyo ingine ni na, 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 na utakatifu wake bali utafuteni kwanza kwanza kabisa ufalume wa mungu, wake wa mungu na haki yake na ayo yote mtasindishiwa Shiwa. asifiwe ufalu, kila kitu kwa ufalume kinafanya kwa utakatifu Yesu asifiwe maisha ya dhambi tumesema ukisomaisaya 59:-3 macho yangu sio mapofu eu Yesu asifiwe. tasama mkono wa mwana au kupunguka hata usiweze kuokoa wala sikio lake si nsito hata lisiweze kusikia lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na mungu wenu na dhambi zenu zimeuvisha uzo wake musiuone hata ataki kusikia kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa ndamu na vindole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu midomo yenu imene, imenena uongo ndimi zenu simenongona uovu bwana Yesu asifiwe hiyo sasa hapo ndio neema inapotelea sasa imani ya Ukristo kwingi vile nimesoma miaka hiyo yote nimekaa kwa imani ya Ukristo sana sana inafanya kasi sana kesho wengine mambo yale wanaongea labda watumiwa malaika kama yule alitumiwa isaia ambaye atashika moto awachome mindomo wanaongea ni makali njuu ya imani Yesu asifiwe kama unataka neema itembee na wewe wengine kwa nini hakuna kwa nini tumeaindie utajiri na siupati kwa nini nimeahidiwa heshima na sina? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na heshima uulizi unajua. Jua heshima iko. Bwana Yesu asifiwe. Ile ina, inafungia hiyo nje ni kuongea vibaya, wewe utembei kwa imani. Mande tusitwe wana site print sand. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka neema iwe nyingi ya kuwecheza kuhwe, kutembea kwa heshima kwa iman unataka unkuhez kutembea kwa heshima bila magonjwa njuu hiyo yote tulinunuliwa na neema ndivyo tuliambiwa sasa kila siku uwe unatembea kulingana na kanuni za Biblia kulingana na vile neema inahitaji Yesu asifiwe na inasemekana ni kwa neema tu yesu yeye mwenyewe ametunemesha mwenyewe. Wanaisi wasifiwe. Neema kile kinafanya neema ifanye kazi kitu cha kwanza ni imani. Wanaisi wasifiwe. Nayo imani haifanyi. Wanaisi wasifiwe. Mungu kwanza kabisa aliumba mwanamume. Na kweli mwanamume ndiye anaishi peke yake. Wanaisi wasifiwe. Mungu aliumba mwanaume lakini sio mwanaume anaishi ama ukisimama unaona wanaume peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Imani iko kama wakati Mungu aliumba mwanaume. Imani ndani yake iko na vitu zingine zinaweza ifanya izae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kama mwanaume sasa mimi vile niko mwanaume Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kama niko na watoto lazima kuwe na mwanamke. Ni kweli ama sio kweli? Sasa imani nayo ndivyo iko. Sasa imani pekee yake ndiyo inaulizwa na wewe imani tuonyeshe imani yako. Inakuwa tu ni taza. Haina kitu. Ni wakati akua na hawa. Angepata ange tupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ili imani ifanye kazi lazima iwe na mke na huyo muke wa imani mimi namjua anaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda Mungu kwa moyo wako wote. Ni lazima kitendo itaonekana. Ni lazima hata usaambia mtu matoleo ikianza unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alikuwa anasema na kuna mtu akona moyo kama wangu. Unajua ni nani huyo? Daudi. Daudi bila mungu kusema mambo yale alikuwa anafanya ni, maku. Peke yake, ni sana wale. Peke yake ilikuwa ya 60 billion. ya ekalo, 60 billion asifiwe. Wale wanaenda, uende kwa kitabu alnvan nyuma na upige na haa ile iko. naupige Yesu asifiwe billion na unasema unapenda mungu Wewe imani kuonekana itakuwa ngumu kama ngumujukamauna upendo yesu asifiwe wengine hapa wakituambia vile walipendwa Mr. manene utashangaa waliaindiwa hawatatumia makaa bwana yesu asifiwe eh? yaji unacheka na nawe ni munjanja sana unacheka unavunika Una tumeongea. Wengine wengini waleaindia watatumia makaa ni tu wapi kuni utakuwa ukienda kwa mulima naisaii hata kuni hakuna kwa utaniitisha kuni kama mimi unazikia nilikuwa mtu wa ina gani eh bwana asifiwe wengine tunashangaa hata wanafuata mtu wakien, akienda wapi ana nyumba ana chochote unajua mzazi unajua wazazi wetu shetani ashindwe unajua ukiwa masikini inasemekana kijana ana wazazi ama hujawahi sikia wengine hawajui yaani kama we ni ma, wazazi wako ni maskini. Kule kule kwa kina msichana wengine wanapeleka wana, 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 wana mundomo, wanasema kijana Ziyate, ana wazazi. Si ateana ni maskini. <laughs> Imagine tunaitwa tuondokeni kwa hii hii shinda na kuambia mimi mambo ile sitaki tuongee na watu nikikuta mko na mkutano na mna vijana mambo ya shinda mimi natoroka. Njoo mimi naijua. Shinda. Why? kuchinda mimi tumaipiganisha vicho na na, na hiyo mwanaisa asifiwe imani tumesema lazima iwe na upendo imani ukitaka yani neema itembee neema ya imani ne ili imani itembee yani ima, imani ifanye kasi hiyo ni kitu ile inafanya neema ifanye kasi ni hiyo imani yako iwe na matendo na tulisema ili saane kwanza kabisa itahoa upendo kwa utakatifu ishi kwa utakatifu sheria apo tu ni utakatifu kuombewa isae kama nafanya matendo ya imani na uko na upendo na uko naukomutakatifu atutakuombea uone miunjiisa tutakuwa tukiona wenyewe Yesu asifiwe, Banaeso asifiwe? mungu Bwana Yesu asifiwe. maombi hiyo ni kitu moja muhimu sana Yesu asifiwe unge iko na utasoma wa efeso mbili nane mpaka tisa mambo ya imani kwa maombi utasoma wa efeso sita kumi mpaka kumi na tatu ile inaongea mambo ya mchukue silaha ya ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Neema inafanya kazi kwa vita. Neema. Neema ni kiungo kingine inaunganishwa na imani na mambo hayo mengine. Mungu anasema bila imani haunifurahishi nifurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ifanye kazi lazima uishi kwa maombi. Chukua silaha za imani sasa ile nayo wa kristo na tutaondoka leo ni mtoto akionjeka ndio unapiga ma, ma, magoti yaani una, vita unaanza unachukua silaha ama vita siku ya vita manayesu asifiwe kama wewe sio wa kuomba kutoka samani mambo ikikuja inakupita tu unasema unaomba hakuna kitu unaombea Jue, un, siku ya hiyo jusikuahio unaanza kuombea shinda Kunjifunza vita hiyo itafanya sasa tu, ili neema itembee siku zote tuishi siku zote tukiwa watu maombi bwana Yesu asifiwe hiyo pia inafungulia neema inafanya kazi kitu ingine kunyenyekea Kunye kama kunyenyekea ni ile ilifanya kujinua ileilivnyakia herod waoze asifiwe kama sio kunyenyekea ni kujinua sasa tunaingi ekeewa so, efeso ya mwisho Kitu ni niwokov uoko. Kama ujaokoka, achana na vitu kama neema siwe zinatembea na wale wameokoka. Njuu hiyo iwe sikukaribia. Kama au yaokoka. Bwana asifiwe. Na neema nayo. Hiyo soma wa Efeso mbili, tano mpaka sita. wokofu Unafungulia neema. Yaani wokofu ni kujiunganisha na neema. Na neema tuliambiwa ni mediator ama ni mjumbe wa kushikanisha Mungu na binaadamu. Sasa neema inafanya kasi ukiokoka. Leo tu ukiokoka umeanza kufanya kasi. Ukiambia Yesu akiwa msalabani. Neema iko na uwezo wa kusamehe dhambi zote. Na hakuna pastor amewahi simama na hata hapa kwa kanisa hili atakuulizi ulifanya dhambi wapi. Ukiamua kuokoka neema imekukubalia. Ndio kila siku sote Yesu aliishi duniani. Ukishikwa na watu wanasema wacha leo atashikwa. Yesu leo tutamulalia. Wacha tusikia kama atavunja amri ama torati ya Musa. Sasa tutampelekea huyu malaya. Tusikia atasema nini? Yesu anaenda wanamwambia huyu huyu mama tumemshika. Hawasemi mambo ya mwanaume. Labda ni hao wamemsukuma. Wanasema ya mama. Sasa kulingana na torati ya Musa, anatakiwa tayari hawa amekufa. Tumekuletea tufanye nini? Yesu anawaambia sikatai. Kama hauna dhambi, mupige, wanatoroka. Sasa mimi hata ap, mpaka hapo siulisi hapo. Nauliza na wewe Yesu mtakatifu unasema nini? Anamwambia usi, usirundie dhambi tena. Yaani Yesu wewe, yani hakuna kitu. Yesu na vile alikuwa mtakatifu hakuna dhambi ameuwai amewai amewai sema ni dhambi anakuambia juu yeye ni neema anakuambia wewe usirudie dhambi tena angalia mtu yule alikuwa msalabani mwenyewe alikuwa anasema sisi tuko hapa kwa ajili ya dhambi zetu lakini Yesu ako hapa kinyume Bwana Yesu asifiwe na alisema niko hapa kwa ajili ya dhambi zangu alikuwa labda ameua ameua kijiji yote labda ni Osama na akwa kwa msalaba imagine Yesu akimusamea imagine sijawahi sikia muhubiri hata mmoja ameaindiwa kuwa mbinguni siku hiyo hiyo ni huyo mwenye dhambi kwa hiyo neema iko na nguvu kubwa sana kama uko hapa siku ya leo na uyaokoka kusema kweli naweza sema hii ni siku yako njuu hii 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 njili nayo leo ni ya neema ni ya nguvu bila kuhesabu makosa hesabiwi ulifanya nini unasamehewa hapo hapo na unaindiwa uzima wa milele bwana Yesu wasifiwe ningetaka tumalizie tukisema nakaribisha wale wanakoaja wana, wana ama watu wa Yesu wasifiwe ili Nikisema. amalzia nikisema kuna nguvu katika neema neema ile iliniokoa na ikokwao watu wote wameketi hapa leo anambiwa hatari za kugusa kinyume na neema hiyo naongea juu yake ikonaye e, 23:41 43, Luke, 41, Luke 23, 41, 43. Yesu alisamea mwenye dhambi kwa msalaba na kumwahiindi atakuwa mbinguni siku hiyo hiyo na hakuna mtu yeyote amewahi aindiwa amewahi amewahi pata handi ya aina hiyo katika maisha ya Biblia ya siku hiyo hiyo imaanjani ni huyo mwenye dhambi labda ni Osama ama mwingine kuliko Osama hata kama we ni mchawi ni moja wale wanaweka bibaa bibaa ukila mahali ukidanganya watu ukikubali kuokoka hakuna mtu anakuuliza swali wewe umeshinda yote Bwana Yesu asifiwe nakaribisha jule ako tayari kupokea neema ya Yesu ainue mkono wewe kama uko tayari kupokea neema ya Yesu Kristo kupokea neema utembee kwa utajiri utembee kwa utele utembee kwa afya njema Utembee kwa heshima. Utembee kwa utukufu. Hiyo yote imenunuliwa na neema. Kubali Yesu leo. Inua mkono. Tunapomalizia mchungaji. Una mkono? Haya, karibu sana. Wakosi tena. wewe nakuwambia na mwingine yule ameona neema inamufaa ynmayeni neema ni nguvu za mungu Sima. kutembea Sima kwa kila binadamu vila Bila sheria ama chochote mwingine yule anataka neema ya yesu atembee kwa neema kwa yesu asifiwe usiwe katikati kuja mara moja tulikuwa zaidi ya wewe tulikuwa mbali sana nimewapea mifano mifano mingi sana nikitumia mimi mwenyewe bwana Yesu asifiwe kuna mwingine anayetaka kuokoka kupokea Yesu kupokea neema mendieta bandala ya sponsor bwana asifiwe hata kama amekununulia gari uokoke bwana yesu asifiwe hata kama amekufanyia nini ya uokoke achana namt muyumbe wa kweli ni yesu bwana yesu asifiwe hakuna mwingine anataka kuokoka yule anataka kuokoka nafasi aiyaisha bwana yesu asifiwe amen asante sana Let us the word of God. tusimame katika uwepo wa Bwana tunapomaliza ibada tunakungoja tunakungoja wewe tunapombea huyu kijana usiogope ni kwa neema neema Ni kwa nemaamkombonkwanma

ayikuwa mwana nimefanyika Tunapomalizia hiyo neema leo iko hapa ikuokoe jo tuombe pamoja na wewe njo tuombe pamoja na wewe mbae kuokoka leo neema itakushika mahali ulipo kuna mwingine namba ninataka neema hiyo tumesoma kitabu cha hiyo neema imetununulia eh hiyo neema imetununulia ukombozi hiyo neema imetunuulia ak wewe ulie kwa neema tumepona wewe ambaye unakaa kama umerogwa neema imetuletea baraka inua sauti yako waanza kuombea hitaji lako hitaji lako lile ulitaka kumwambia bwana mwambie leo wewe uliye mgonjwa mwambie bwana aciria neema yako kwa mwili wangu wewe unahitaji pesa mwambie bwana acirie neema ya pesa katika maisha yako wewe ambao unakaa maisha ya kushindwa mwambia bwana acirie neema ya ushindi inua sauti yako sasa kila moja tunaomba sasa inua sauti yako mbele za bwana kila moja wetu inua sauti yako mbele za bwana mwambia bwana hiyo neema initoshe Hallelujah tumefundishwa mambo ambayo yanafanya neema ikuwe na yaani neema isifanye kazi ndani yetu na dhambi ya kwanza tunataka kutubu ni dhambi ya kutegemea wanadamu na maon dhambi ya pili ni kiburi dhambi ya tatu ni kutosamehe dhambi ya ine na umeokoka na unaendelea kuishi maisha ya dhambi tunataka kumwambia bwana dhambi yeine ni kutokua uh, wa maombi mwambie bwana siku ya leo ninainua macho yangu kwako nisamehe kiburi nisamehe kutosamea watuwara umebeba achiria katika uwepo wa bwana katika jina la yesu pokea neema ya kuwasamehe Sa, pokea neema ya kuachana na dhambi inua sauti yako sasa tunapomba bwana tusamehe dhambi ya kutegemea wanadamu dhambi ya kutaka man za dunia tumwambie bwana tusamehe dhambi ya kiburi jambi ya kutosamehe dhambi maisha ya dhambi mwambie bwana siku ya leo akuweke huru kwa jina la haleluya tunakushukuru kwa neema ambayo imepata huyu kijana hiyo neema imemuguza huyu kijana hiyo neema ndiyo ilimuleta leo kanisa hii mara ya kwanza na hiyo neema ndiyo imemwokoa tunatangaza kwamba kwa neema maisha yake yamebarikiwa tunatangaza kwamba kwa neema atafanyika chombo katika nyumba yako tunataka kukata minyororo yote ya dhambi na mauti nkila raana sa vizazi tunatangaza kwamba amekuwa kiumbe kipya ya kale yamekwisha na tasama ya mapya yamekuja na tunaomba mujaze na furaha ya uokovu na roho mtakatifu asante kwa sababu umemuokoa kwa jina la yesu tunaomba na kushukuru tupigia bwana makofi Amen. Amen. Simama. Asante. Tupigie Bwana makofi asante dugu machai tupigia bana makofi Unaweza. unaweza keti dakika moja tayarisha sadaka yako sasa ukiwa umeketi. alafu Asha si watu tayarishie, I mean deacons watutayarishiedeo tayarishie mahali tutatorea sadaka sasa arambi yetu nitarengapi march 7 wageni naitwa Anjos Patikenywa nimeokoka na mpenda Kristo Nashukuru Mungu Nashukuru Mungu adhuhuri ya leo kwa kupata hii nafasi ni neema kubwa Nashukuru pia mchungaji na wasewa wa kanisa na hata ninyi ndio mtanisikiza Bwana Yesu asifiwe mugu awavariki e, siku ile nilikuwa hapa kwa matabau, ilikuwa ni mwezi wa nafikiri ilikuwa ni mwezi kama wa pili hapo ndio nilikuwa hapa wakati gari ilikuwa imeanguka na wakati gari imepatikana simama bwana Yesu asifiwe sasa leo ningetaka mujue ile mikono niliwambia nilikuwa kwa mikono ya malaika ilikuwa kweli kama uko kwa mikono ya malaika kutoka mwanzo mpaka mwisho itaonyesha ushunda anayeswasifiwe e, siawa iketi mahali na mtu ili nilipo gari hiyo niliona nimuunjiza wengine waliniambia waliniambiasa 014 yawayaip 2016 kuna ndugu yangu ni kama wairia yetu yake iko na miesi kadhaa lakini yangu ili uj ilikuwa ni nguvu ya mungu yangu tu mwesi wa tatu wakati korona ilisemekana ili imeanza nilipiga kwa, kwa misi yawa kwa ofisi mimi nilisikia kusema kweli nilikuwa kwa mikono iko sawa na na haraka nilikuwa tu naona gari. Nilipiga simu kwa iikuta iipi wa kampani, kampani nikamuuliza mambo yangu inaendelea mwezi sasa wa tatu akaniambia ujajua nikamwambia hapana akaniambia piga kwa banki yako nikapiga huko nikauliza ni kuna kitu mupya iko kwa akaunti yangu wakasema kuna pesa nyingi sana hapa nikamuuliza nika, wambia, nika inailifika huko lini akaniambia tu weeks angu wiki mbili zimepita bwana Yesu asifiwe unajua kama auko kwa mikono ya malaika unalalamika na kubabaika bwana asifiwe bwana <laughs> asifiwe unakuwa au hautulii sasa mimi pesa ilipatikana mwezi wa tatu wakati korona ilikuwa watu hata njirani walikuwa wameanza kufunga njuu wamesema unasikia imejaa kenya sasa ilikuwa mwezi wa tano wa sita mimi kupitia mungu wengine walikuwa wananiambia ukinunua gari unaweza kule nje mtu anaweza kufa na pesa yako. Nikasema ya nani? nani? Unajua ile gari sikuruka nje njuu ya ush, yani ya vile niko shunja nilikuwa kwa mikono ya malaika ikaponda kapon ikaponda bondo na mimi nikatoka kusalimia watu wakasema huyo mushike asiye akatoroka nikastuka eh tena ndivyo nilikuwa mikono safi mikono iko sawa hata wakati nilitoka nje ndio nilisikia mbaya sijawahi sikia neema nyingine kama hiyo mikono ya malaika na mpaka wa leo niko sasa na gari gari ilipatikana juu wengine wanauliza wakati imeanguka ulituambia wakati imepatikana hujatuambia sasa huo ni ushuhuda hata kule mbinguni malaika walishinda kupitia ushunda wao na damu ya mwana kondoo bwana Yesu asifiwe na mimi nimemushinda shetani ile gari kama iko ingeonyeshwa lakini iko tayari wengi wameniona ndio hiyo mimi nilibarikiwa kuwa na ndiye wakati wa corona bwana Yesu asifiwe niko na mambo mawili matatu yenye sio ya kawaida ya kwanza ni hii na ndio ndogo unaweza usifiwe kwa hiyo 2020 <laughs> mimi naikumbuka kwa mambo makuu naona nilitolewa kwa gari ya miaka tano nikawekwa kwa m... KDA unaweza usifiwe huyu si ni Mungu na hii neema nilianza kutembea nayo wakati niliokoka unaweza usifiwe wakati ule sikuwa nimeokoka na kuambia mimi ndiyo nilikuwa na peano mifano ya watu wale hawawezi si fanya chochote hapa duniani wakati ule siku nimeokoka mimi kule nimelelewa tuko wengi sana nimejaribu kuketi na karibu watu wote wale wako hapa ikawa mimi hakuna mwenye anamekatika amenikaribia tuko wengi wanaweza asifiwe mchungaji nasikia akisema asiwi kumi na tumewapiga mara tatu

na nitaendelea kuingia ndege na ya mwisho nitakuwa na yangu. Ya na Yesu asifiwe. Kwa nini amupigi makofi nyote? Ba, na Yesu asifiwe. Mim, mimi mimi kitambo utoke kitchen mama uingie stable room. Mimi nitakuwa nimetoka Mombasa na niko kwa kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema mimi naweza endesha gari kwa kanisa yetu kule PCA kwetu kule nyumbani. Watu wote wanacheka na wanasahau wako kwa kanisa. Njua wanauliza kinywa kama anaweza endesha gari. Sisi tutakuwa na ndege. kinyua wa mururu aendeshe gari. Hiyo nayo. Wanaisa sifiwe. Sisi tulikuwa inapeanwa mipano tukiwa hapo. Unaambiwa unaskia mzazi akiambia mtoto, ninyi mumelewa vizuri, sio kama akinakinywa. Hii Chocolate Town. Mimi nasema <laughs> ili ili nionyeshe ni kweli. Na tunakubaliana na hiyo. Mambo ya kushangaza nimekaa hapa karibu 20 years si yawona ya wa hizo familia town. Sio anaenda mtaani wapi? Mungu asifiwe. Na mimi ni wa town. Tena katikati. Nguvu ya neema. Hiyo neema ilikuja na Yesu Kristo. Yohana 1:17. Tuwekee hiyo ndugu yangu. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wanaongea vile wamelea watoto vizuri na vile sisi hatuwezi endelea. Sio kusema sote tumeendelea, ni mimi tu. Ukienda kwetu, waambie wengine unaweza panda pa, ndege, anaweza shangaa. Ndege, nikipanda ndege inaweza paa. Haiwezi. Unajua mama yangu na ndugu yangu unayaswa ushetani na ufukara mpaka unafikiri ukikalia ndege kama mimi nimeishi nikifikiria nikikalia iwezi toka chini kwa hiyo wakati naye Mungu ni Mungu ni wavita ndugu zangu unajua wakati mimi niliingia ndege mara ya kwanza vile Mungu alifanya Mungu alinifanyia mambo ya yenye ilinishangasha mimi niliingia kwanza kabisa ndege zile za watu miyatano apo ke noti ndia atajua na wale wameweenda safari refu kama Mr. Mutiga. Watu 500. Unajua Mr. Kinoti nilitolewa wapi? Economic class nikapelekwa business class. Karibu na pilot nilikuata hata na njaribu kurundi nyuma. Unajua niliketi kwa ndege namna gani? Kwa magoti hivi. niliuliza nilikufa lini nikaingia ndege ni nzuri sana ndani eh. mimi nilitembezwa mpaka karibu ndrobai nikiwa nimeketi kwa magoti na ujue ili ujue mungu ni njemendari wa vita na tena wa samani

ukifanya dhambi leo utoroke hata ukae miaka 70 dhambi hiyo inakungojea kama uli toboa mtu njisho utobolewe manje ni kama ni profesa utobolewe njicho kama we ni tajiri yani ikuwa na lingine torati tulitoka kwa hiyo hiyo ileto na Yesu Kristo ukisoma wa waibrania 9 15 ndio utaelewa angali hapa na, na kwa sababu hii ni myumbi wa agano njipya ili mauti ikiisha kufanyika kwa, ku, kwa kukomboa makosa yaliyokuwa yaliyo chini ya ja agano la kwanza hao walioitwa waipokee aandi ya urithi wa milele mbona yesu asifiwe hii niima ndio inafanya kinywa wale walikuwa wanapeanwa mifano kule Wasimame leo kama makuano anayesu wasifiwe ukisoma ufunuo tano tisa mpaka kumi na mbili unasikia zote tumefanyoa tu, kifo waimba wimbo mpya wakisema wastahili ew utoa hicho kitabu na kukifungua mihuri yake kwa kuwa ulichinjwa apo neema alinunua neema na kuchinjwa kwa kwa mungu na yako bwana yesu asifiwe ukawafindia kwa mungu na kwa ndamu yako. yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kinywa ako hapo. Endelea. Ukawafanya kuwa ufalume na makuani. Hapo kwa kuani ndio kumenileta wapi? Ni kwetu atunge kuvaliwa kusimama mbele ya watu nju, nju familia yetu sio ya makuani na wengine yao sio ya makuani

wakisema kwa sauti kuu astahili mwana kondoo astahili nani mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza kupokea uwe weza haya uweza na utajiri yaani manjeni weza utajiri na hekima na nguvu na hekima na utukufu na baraka bwana yesu asifiwe hiyo ndio kasi ilifanya mwanakondo atinjwe. Hiyo ndio ilileta neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kweli ile kwa uweza. Unaona sasa nasi ai kwa uweza tunna imagine. Aya tunatembea kwa utajiri. Neema alikuya tutajirike. Sisi kama kuna watu wengine wakona umasikini. Kama muumini ayajua am, ako kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Atutembei kwa utajiri

Inaweza enda bila pilot hapo tu ikifika njuu. Inaenda, wengine hawajui. Huyu anajua. Mi, mi piloti alikuwa anatoka kule. Nasema Mungu wangu, angalia niko kwa magoti. <laughs> Sasa wewe pilot, wewe umeyeona dereva akiwa yuko kwa gari, ikiwa speed ya 160. Sasa mimi ina mimi inanionyesha ndege unajua iko namna gani inakuonyesha mimi ndege imeandika iko na kila mtu akona na TV yake kwa ndege kila mtu na simewekwa kama nane huku njua ama kumi. na na, na vio ni nyingi nilikuwa nimeshangaa huko kila mtu alikuwa ameshangaa huyu naye ni wapi ha? Wanaesu asifiwe. Sasa ile ilinichangaza kabisa kuliko hiyo nyingine yote. Sikuwa iko na vio ndani ama chochote. Na no wakati ili huruma hapo chini njuni nilikuwa nasema siwezi e iwezi nibeba nilisikia mm, a ah. iko na inji ni kadhaa wengine hawajui hapa mm, a ah. mm, ikakimbia kwa ile runway wanaweza wasifiwe andika hiyo ikakimbia yani vile ilitoka chini niliona maji woi kutoka nje omoke nyata tu cha na kuona maji nikaulisha <coughs> alafu nikaenda kufa yani kwa magoti Mungu asifiwe woi na numungu wangu imagine Mungu anatafuta watu kama hao. Nilijaribu kuona vile nilikuwa mshamba nikaona Mungu anatafuta mtu kama mimi. <laughs> Anitoa economic class. Unajua economic class ikitingisha ipi unasikia uoga. Lakini pale imekaa kama floor. Hapo. Eh? Wewe. Neema ya nani? Ya Yesu. Neema ilitununulia vitu nyingi sana ili tunulizo vitu zote tumehesabu nguvu nguvu si hata unaenda kutafuta iko kwa neema sasa ni sisi shi, shi, ndio shinda angalia pale shinda inaingilia bwana Yesu asifiwe ni kwa kuhitaji misaanda kitu ya kwanza ile inapoteza neema kutafuta misaanda kwa, ba, kwa watu hiyo utasoma Psalms 34, 57 najeremia 175- kitu ile inapotesa hiyo utajiri wote hapo wa eshima katalik na kathalika vanyesu asifiwe aya mwelekeseni macho mupate kufurahi na nyuso senu asitaivishwa asita kamwe maskini huyu aliita bwana akasikia akamuokoa na taabu zake zote bwana yesu asifiwe. Pigia bwana yesu asifiwe Eh? asifi Yesu asifiwe kusema ile kitu imeni hapa duniani naishi na hiyo ni kishangaa inaitwa neema watu wengine unaona wanavalia suti na iwakatai wanaisho asifiwe sisi watu wengine wala unasikia tuko hiyo na kama watu karibu bate tulikuja kuvaa hivi karibuni ulikuwa unavaa moyo inasimamia hizo zingine wanaisho asifiwe lakini saa unaona hata muuzaji anakuuzia watu wengine ilikuwa ni kama iwezekani ile mifano ilikuwa inapeana bwana Yesu asifiwe sasa ile ilinifungulia hiyo neema yote ni kukataa connection bwana Yesu asifiwe watu wengi na mimi nimeishi hayo maisha siku zote za maisha yangu nikiambiwa ili utajirike ili ufaye hivi connection connection tafuta unajuana na kina fulani twende ukatafute mzee wa, wa kanisa kinoti akaenda akakoconnect wanaisi wasifiwe sasa watu wengi hapa tuko pale tumeketi hapa kile kimefukuzia neema mbali ni connection kila mtu anataka kukuwa connected na msungu ndona hmm? hao wandogo nao wako na suwandandi mm? suga suwamami hmm? Wana Yesu asifiwe. Sponsor. Hao wote wanafukusia neema mbali wanafukusia neema mbali neema ya Yesu Kristo inakusongea anakuambia ukiniangalia uso wako hautaibika bwana Yesu asifiwe Mungu ataki Mr Mkonge ataki akisema umwangalie uangalie huyu Mungu ana shughuli na wewe tena anataka macho yake tu yawe kwake uwe macho yako yawe kwa neema tu sio kwa ndrona sponsor muafrika si wa wapi south africa ama hii unaona hii imewekwa kila mahali bibao na hizi bibao zinawekwa na akina nani juu mr kinoti hata wewe sio ateni wewe sio munjinga tumepewa hekima kwa nini wanaweka usiku kama sio wale tunajua? Kama ni wale wanasema si, ni mganga kutoka kitui, anaweza weka mchana nikimuona juu sitamjua. Lakini wale wanaweka usiku mi na suspect kama ni watu najua. Kwa nini wanaweka usiku? Wewe Kongo umeiona we, ye, mtu yeyote? Si ya si, nimekaa mi karibu miaka 20 siyaweiona mtu. Kwa nini naweka na malaika? Ni kuonyesha wale wanaweka ni watu tunajua Bwana Yesu asifiwe shetani ashindwe sasa kitu ile inakataza neema ni kufimbilia waganga wachawi eh? baba yao unasikia mtu akisema akirusha rusha miguu anakisema mama yao tuko sisi connected mimi imanjeni unajua Mungu akivika watu nguo mchungaji wavae Isi viatu sa siku sa mwisho. Isi refu. Muguni namba sita unabaki viatu namba 14. Niso viatu sa siku sa mwisho. Uki, mungu akikunemesha ufike hapo. Ndiyo unaanza kutafuta tu connection. Na nani ya mpaka kwa hizo? Wana hizo wasifiwe? Wachichana wanachelewa. Bila kuolewa. Ndiyo hako na sponsor. Wea atakubusponsor mpaka lini? Na, ma, na, mama sukari na baba, baba sukari ujue ni sukari tu atakupea na wewe unaendelea kuseeka hmm? bwana Yesu asifiwe connection kama kuna kitu neema itaki kusikia ni hiyo connection hmm? kama imagine kama kila siku unapiga magoti ati unasema una, una si, nasikia wasungu wa wanatoka kandanda kila waka, ukinjaribu kusema hiyo neema imeondoka kwa hiyo wewe we, utakuwa ukiuliza na sisi tutabarikiwa lini? Sisi tutabarikiwa lini? Sisi tutabarikiwa lini? Hmm? Kama wale wameanza familia na waona. Bwana Yesu asifiwe. Hmm? Familia zinaanza watu wakiwa chini sana. Tumewahi lilia chakula na sio mara moja. Shetani ashindwe. Tumewahi lilia chakula. Eh? Tumewahi lilia chakula, kulia. Hi, hi, hi na ni mke na mume ngoge mume waifanye hiyo imagine mnaangaliana na ni wapendwa wapenzi na chozi inamwaika njuja na mukula njuzi ya leo mnasema muende maombi ya kufunga sasa sa, na kama nilikuwa nafika mlima nauliza Mungu wacha Mungu tuongee ukweli kama siku ya mlima leo ningekula nini na useme ukweli hiyo inakuvunja nguvu yote kama siku ya mulima nini ukiona tukirukaruka tumenemeshwa kiburi hiyo <laughs> hata ina maelezo mingi sana iko na mambo yake bona niliwapea nini sasa kiburi ukisoma kitabu cha mitume matendo ya mitume 12 22 mpaka 24 bwana Yesu asifiwe kiburi nayo ni shinda ingine. unaona ilitoa wana ibilisti anaitwa ibilisti eh kerubi mkuu malaika wa uongozi wa uimbaji mbinguni ametupwa chini juu ya kiburi alikataliwa huko juu alionekana akona kiburi sana kule mbinguni awataki kiburi na hapa duniani atutaki kiburi Bwana yesu asifiwe hapa duniani kiburi pia utangulia anguko kiburi ndio ina hatari sana Bwana yesu asifiwe kutosamehe uyesu akfu alma ama huk ai unawesambie umulima ngoka uende kwa siwa na, na, na mulima unangoka lakini hapo mwisho ile kitu amepeana tu condition moja tu ndio amepeana lakini usamee yani imagine hiyo tu watu wengi hapa neema ya Mungu ilipotea maishani mwetu samani sana njoo ya kutosamee eh unakuta watu ni wengi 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 hmm? kama hapa tauni tuko Mtu tu ameiba kitu kitoo kama socks anataka kuuawa. Unaona hata watu wa kanisa wanasema uuawe. Auuawe. Eh. Musama. Bwana Yesu asifiwe. Simu nakumbuka yule Bwana Yesu akiwa msalabani. Angalia. Umanjini akiwa msalabani. Machozi inamwagika, mate inamwagika. Ndamu inamwagika kwa mikono na miguu. Na yule mwenye dhambi yule alimwambia na Yesu ukifika huko unikumbuke imagine Yesu na akiwa kwa msalaba alimwambia ni leo hii tutakuwa na wewe mbinguni Bwana Yesu asifiwe ni nini unatuambia wewe sisame mama ni nini unasikia ako kwa, kwa misumari na anasamee nguvu ya neema Bwana Yesu asifiwe nimewahi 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 kuna mtu amewahi niipa unajua pesa ngapi milioni moja na herufu mia moja checki. aliniandikia cheki siku hizi naogopa cheki aliniandikia cheki sasa mbanki ikawa inipigia ya milioni moja na herufu mia moja huko nika siku moja nikasikia ako mahali tu akikuja tu akiwa amekuja kuandika ingine Hii, akashikwa Polisi waliniambia achana na hiyo. Huyo tu tukimshika hivi. Cheki siku hizi ama hujajua mambo ya cheki. Nikawaambia ehe. <laughs> Wakaniambia huyo tukimshika hivi. Hiyo pesa itatoka leo leo hii. Akaniuliza akona gari, nikamwambia akona gari, akona misigo, akona vitu nyingi. Ujue tulienda tukamshika. Akash, ak, yaani akashikwa. Akatiwa katika nguvu za sheria. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyo mtu bwana siwi ni wa wapi? Unajua alitumia nini? Aliniambia tafadhali nisamee. Tafadhali nisamee. Kitambo tuvuke ati tawa tuvuke pale kwa polisi. Mimi miguu ilikuwa ni kama imekuwa nelepantiasis, yaani ile matende. Ilikuwa misito sana. Njua hiyo sauti ya kusema nisamee, nisamee, Nisame. nisamee. Mimi ndivyo ananivunja moyo, nisamee, nisamee. Nisame. Nisame

nguvu ya kusamaha. Kusa, Bwana Yesu asifiwe. Tumesamee mara nyingi. Hiyo tu ndio mfano ile nimepeana. Si ate ni mimi peke yake nimeona isamee. Kwa hiyo sitapeana mfano mfano mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ndanda yako amefanywa Sasa, njwa, kwa kitu kindo. Sasa lazima muende mbele njua amesamiwa. Ni wapi kumeandikwa utasamee bila kukosewa? Nionyeshwe ni wapi. Ama hii hii unaona pasta akikuja kwako unaona kama a, ni kama mtu afai ndio anakuja kusema usamee kuonyesha na wewe ni wapi kumeandikwa kama hujakosewa usamee ni wale wamekosewa wanasamee Bwana Yesu asifiwe ni wale wamekosewa wengine wanasema ni dhambi kubwa sana ya wapi unaweza samee ukiwa kwa msalaba wewe hmm? Auwezi. Wanaisi wasifiwe. Na kijana mmoja aliliwa pikipiki. Mpaka amekuwa saa hii agent wa shetani. Ni mmoja labda wao wa vipao. Unajua ametumia pesa ngapi kufuata pikipiki? Piki. Alienda akaweka 1000, akaambiwa weka 1000 hapo na wase, sijui ni wase wa wapi. Akaweka ikachanganywa akaniambia nikaona nikaambiwa hii ni 50 ni ni million. Nikaona kweli ni 50

hiyo ni miaka saba hata unarundi una nyuma unafikiria atafungwa unarundi hata nyuma wapi utakuliwa mpaka shamba kuna wanaume walipigania mumbwa mumbwa tu wameusha mashamba pff, hata wameama ninyi mnaona kusame kama ni kitu kindogo lakini kama uyasamee wa shetani mara moja cha unakuwa mugumu unauza mashamba unauza vyote njuu ya kutosamee hiyo inafungia neema inje sana anayesu asifiwe sasa utaendelea namlawani kama pesa yako yote ni ya makezi anayesu asifiwe kutosamee kitu ingine na inazuia neema ni maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya dhambi. Hakuna sheria ya Biblia. Hiyo nakwambia hata mapema kabla nisahau, hakuna sheria ya Biblia. Iwe ni imani, iwe ni upendo, iwe ni matunda ya Roho Mtakatifu, hata iwe ni roho saba za Mungu, hakuna yenye inafanya upepo ile inavuta ni utakatifu Mathayo madhayo mlango Mathayo 6:33 unasikia tafuteni ufalume wa mbinguni hiyo ingine ni na, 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 na utakatifu wake vali utafuteni kwanza kwanza kabisa ufalume wa mungu, wake wa mungu na haki yake na ayo yote mtasindishiwa Shiwa. Asifiwe? Ufalu, kila kitu kwa ufalme kinafanya kwa utakatifu asifiwe maisha ya dhambi tumesm ukisoisay 3. macho yangu sio mapofu 59, verse 1 to 3. asifiwe. tasama mkono wa mwana au kupunguka hata usiweze kuokoa wala sikio lake si nsito hata lisiweze kusikia lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na muungu wenu na dhambi zenu zimeuvicha uzo wake musione hata ataki kusikia kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa ndamu na vindole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu midomo yenu imene, imenena uongo ndimi zenu simenongona uovu bwana Yesu asifiwe hiyo sasa hapo ndio neema inapotelea sasa imani ya Ukristo kuingi vile nimesoma miaka hiyo yote nimekaa kwa imani ya Ukristo sana sana inafanya kasi sana kesho wengine mambo yale wanaongea labda watumiwa malaika kama yule alitumiwa isaia ambaye atashika moto awachome mindomo wanaongea ni makali njuu ya imani Yesu asifiwe kama unataka neema itembee na wewe wengine kwa kwa nini hakuna nini tumeaindie utajiri na siupati kwa nini ni heshima na sina? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na heshima uulizi, unajua. Unajua heshima iko. Bwana Yesu asifiwe. Ile inafungia ina hiyo nje ni kuongea vibaya. Wewe utembei kwa imani. Mandate usidewe na side tasite frainte sand. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka neema iwe nyingi ya kuwe, kuwecheza kutembea kwa heshima. Kwa iman bwana asifiwe ukiwa unataka kuwecheze kutembea kwa heshima bila magonjwa njoo hiyo yote tulinunuliwa na neema ndivyo tuliambiwa sasa kila siku uwe unatembea kulingana na kanuni za Biblia kulingana na vile neema inahitaji bwana asifiwe na inasemekana ni kwa neema tu Yesu yeye mwenyewe ametunemesha mwenyewe. Wanani wasifiwe. Neema kile kinafanya neema ifanye kazi kitu cha kwanza ni imani. Wanani wasifiwe. Nayo imani haifanyi. Wanani wasifiwe. Mungu kwanza kabisa aliumba mwanamume. Na kweli mwanamume ndiye anaishi peke yake. Wanani wasifiwe mungu aliumba mwanaume lakini sio mwanaume anaishi ama ukisimama unaona wanaume peke yake bwanawezu asifiwe imani iko kama wakati mungu aliumba mwanaume imani ndani yake iko na vitu zingine zinaweza ifanya izae wanawesu asifiwe kwa hiyo imani wanawes asifiwe kwa hiyo imani ni kama mwanaume sasa mimi vile niko mwanaume Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kama niko na watoto lazima kuwe na mwanamke. Ni kweli ama sio kweli? Sasa imani nayo ndivyo iko. Sasa imani pekee yake ndiyo inaulizwa na wewe imani tuonyeshe imani yako. Inakuwa tu ni taza. Haina kitu. Ni wakati akua na hawa. Angepata ange tupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ili imani ifanye kazi lazima iwe na mke na huyo mke wa imani mimi namjua anaitwa upendo. Bwana asifiwe. Kama unapenda Mungu kwa moyo wako wote ni lazima kitendo itaonekana. Ni lazima hata usaambia mtu matoleo ikianza unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alikuwa anasema na kuna mtu ako na moyo kama wangu. Unajua ni nani huyo? Daudi. Daudi.

billion na unasema unapenda mungu Wewe imani kuonekana itakuwa ngumu juu kama numujuukamauna upendo yesu asifiwe wengine hapa wakituambia vile walipendwa Mr. manene utashangaa waliaindiwa makaa bwana yesu asifiwe eh? mwainiaj unacheka na nawe ni munjanja sana unacheka unavunika kuna kitu tumeongea wengine waleaindia watatumia makaa ni tu wapi kuni utakuwa ukienda kwa mulima vnaesasii hata kuni hakuna kwani utaniitisha kuni kama mimi unazikia nilikuwa mtu wa ina gani eh bwana asifiwe wengine tunashangaa hata wanafuata mtu wakien, akienda wapi ana nyumba ana chochote unajua msasi unajua wasasi wetu shetani ashindwe unajua ukiwa masikini inasemekana kijana na wasasi ama hujawahi sikia wengine hawajui yani kama we ni ma, wako ni maskini. Kule kule kwa kina msichana. Wengine wanapeleka wana, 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 wana mundomo, wanasema kijana Ziyate, ana wazazi. Si ateana ni maskini. <laughs> Imagine tunaitwa tuondokeni kwa hii hii shinda na kuambia mimi mambo ile sitaki tuongee na watu nikikuta mko na mkutano na mna vijana mambo ya shinda mimi inatoroka njoo mimi naijua shinda why jinda tumeaibianaisha vicho na na hiyo Mwanayesu asifiwe Imani tumesema lazima iwe na upendo Imani ukitaka yani neema itembee neema ya imani ne ili imani itembee yani ima, imani ifanye kasi Hiyo ni kitu ile inafanya neema ifanye kasi ni hiyo imani yako iwe na matendo Na tulisema ili saa kwanza kabisa itahoa upendo na iishi kwa kwa utakatifu iishi utakatifu sheria apo tu ni utakatifu kuombewa isae kama nafanya matendo ya imani na uko na upendo na uko mtakatifu atutakuombea uone miunjiisa tutakuwa tukiona wenyewe Bwana Yesu asifiwe, Banaeso asifiwe? mungu Bwana Yesu asifiwe. maombi hiyo ni kitu moja muhimu sana Yesu asifiwe imani in utasoma wa efeso mbili nane mpaka tisa mambo ya imani kwa maombi utasoma waefeso sita kumi mpaka kumi na tatu ile inaongea mambo ya mchukue silaha ya ya vita bwanaweze asifiwe neema inafanya kazi kwa vita neema neema ni kiungo kingine inaunganishwa na imani na mambo hiyo mengine njuu mungu anasema bila imani haunifurahishi bwana weze asifiwe kwa hiyo ili ifanye kazi lazima uishi kwa maombi chukua silaha za imani sasa shinda ile tuko nayo wa kristo na tutaondoka leo ni mwa, mutoto akionjeka ndio unapiga ma, ma, magoti umuombe yani una, unaanza unachukua una silaha ama kunjifunza vita siku ya vita anayesu asiie kama wewe sio mutu kuomba kutoka samani mambo ingine ikikuja inakupita tu unasema unaomba hakuna kitu unaombea Jue, un, siku ya hiyo yahio una, unaanza kuombea shinda Kunjifunza vita katikati ya vita hiyo itafanya sasa tu, ili neema itembee siku zote tuishi siku zote tukiwa watu bwana Yesu asifiwe hiyo pia inafungulia neema inafanya kazi kitu ingine kunyenyekea Kunye sio kunyenyekea ni ile ilifanya kujinua ileilivnyakia bwana Yesu asifiwe kama sio kunyenyekea ni kujinua sasa tunaingia e, so, wa efeso ya mwisho kitu ingine niwokov woko. Kama uyaokoka achana na vitu kama neema siwe sinatembea na wale wameokoka. Njuu hiyo iwe sikukaribia. Kama au yaokoka. Kona iso asifiwe. Na neema nayo. hiyo soma waefeso. Mbili. Tano mpaka sita. Wokofu. Unafungulia neema. Yani wokofu ni kunjiunganisha na neema. Na neema tuliambiwa ni mediator ama ni mjumbe wa kushikanisha Mungu na binaadamu. Sasa neema inafanya kasi ukiokoka. Leo tu ukiokoka umeanza kufanya kasi. Ukiambia Yesu akiwa msalabani. Neema iko na uwezo wa kusamehe dhambi zote. Na hakuna pastor amewahi simama na hata hapa kwa kanisa hili atokuulizi ulifanya dhambi wapi ukiamua kuokoka neema imekukubalia ndio kila siku zote Yesu aliishi duniani ukishikwa naomalaya malaya watu wanasema wacha leo atashikwa Yesu leo tutamlalia wacha tusikia kama atavunja amri ama torati ya Musa sasa tutampelekea huyu malaya tusikia atasema nini Yesu anaenda wanamwambia huyu huyu mama tumemshika awasemi mambo ya mwanaume labda ni hao wamemsukuma wanasema ya mama. Sasa kulingana na torati ya Musa, anatakiwa tayari hawa amekufa. Tumekuletea, tufanye nini? Yesu anawaambia sikatai. Kama una dhambi, mupige, wanatoroka. Sasa mimi hata ap, mpaka hapo siulisi hapo. Nauliza na wewe Yesu mtakatifu unasema nini? Anamwambia usirundie dhambi tena. Yaani Yesu wewe, yani hakuna kitu. Yesu na vile alikuwa mtakatifu hakuna dhambi amewahi. Amewahi. Amewahi sema ni dhambi. Anakuambia juu yeye ni neema, anakuambia wewe usirudie dhambi tena. Angalia mtu yule alikuwa msalabani. Mwenyewe alikuwa anasema sisi tuko hapa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini Yesu ako hapa kinyume. Bwana Yesu asifiwe na alisema niko hapa kwa ajili ya dhambi zangu alikuwa lamda ameua ameua kijiji yote labda ni Osama na akwa kwa, kwa msalaba imagine Yesu akimsamee imagine sijawahi sikia muhubiri hata mmoja ameaindiwa kuwa mbinguni siku hiyo hiyo ni huyo mwenye dhambi kwa hiyo neema iko na nguvu kubwa sana kama uko hapa siku ya leo na uyaokoka kusema naweza sema hii ni siku yako njuu i njili inji, inji, inji nayo leo ni ya neema ni ya nguvu bila kuhesabu makosa hesabiwi ulifanya nini unasamehewa hapo hapo na unaindiwa uzima wa milele asifiwe ningetaka tumalizie tukisema nakaribisha wale wana tukismanaabishawalwanakoaja ama watu wa praise wanaisa wasifiwe ili tumalizie tukise nikisema namalizia nikisema kuna nguvu katika neema neema ile iliniokoa na ikaokoa hao watu wote wameketi hapa leo wanaambiwa hatari za kugusa kinyume na neema hiyo ndio naongea juu yake iko naye Luke 23:41 to 43 Luke, 41, Luke 23, 41, 43. Yesu alisame mwenye dhambi kwa musalaba na kumuahindi. Atakuwa mbinguni siku iyo iyo. Na hakuna mtu yeyote. Hamewai aindiwa indiwa. Hamewai kuwa, hamewai pa ata Katika maisha ya Biblia. Ya siku iyo iyo. Imanjeni ni uyo mwenye dhambi la mta Osama. Ama mwingine kuliko Osama. Hata kama wewe ni mchawi, ni mmoja wale wanaweka bibaa bibaa kila mahali, ukidanganya watu. Ukikubali kuokoka, hakuna mtu anakuuliza swali. Wewe umeshinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha jule ako tayari kupokea neema ya Yesu. Ainue mkono. Wewe kama uko tayari kupokea neema ya Yesu Kristo, kupokea neema, utembee kwa utajiri utembee kwa utele utembee kwa afya njema utembee kwa heshima utembee kwa utukufu hiyo yote imenunuliwa na neema kubali Yesu leo inua mkono tunapomalizia mchungaji una mkono haya karibu sana wakofi tena wewe nakuwambia na mwingine yule ameona neema inamufaa yani nehema ni nguvu za mungu kutembea kwa kila bila vila sheria ama chochote mwingine yule anataka neema ya yesu atembee kwa neema kwa yesu asifiwe usiwe katikati tulikuja mara moja tulikuwa zaidi ya wewe tulikuwa mbali sana nimewapea mifano mifano mingi sana nikitumia mimi mwenyewe bwana Yesu asifiwe kuna mwingine anayetaka kuokoka kupokea Yesu kupokea neema mendieta bandala ya sponsor bwana Yesu asifiwe hata kama amekununulia gari ya uokoke bwana yesu asifiwe hata kama amekufanyia nini ya uokoke achana na myumbe wa kweli ni yesu bwana yesu asifiwe hakuna mwingine anataka kuokoka yule anataka kuokoka nafasi aiyaisha bwana yesu asifiwe amen nstusimame <laughs> katika uwepo wa bwona tunapomaliza ibada tunakungoja tunakungoja wewe huyu kijana usiogope ni kwa nemaamkomonikwanmas myani kua nema nikan sikustahili Siku inuwa sauti sema ni kwa neema sauti sema kwa neemaooni oh, kwa neemanimefanyika oh, si kuwa mwana nimefanyika kuwa mwana na nimesabia omalizia hiyo neema leo iko hapa ikuokoe tuombe pamoja na wewe tuombe pamoja na wewe Wewe ambaye ungetaka kuokoka leo neema itakushika mahali ulipo kuna mwingine namba tu ninataka neema hiyo tumesoma kitabu cha revelation hiyo neema imetununulia heshima hiyo neema imetununulia ukombozi hiyo neema imetununulia baraka imetununulia hekima wewe ulie mgonjwa kwa neema tumepona wewe ambaye unakaa kama umerogwa, neema imetuletea baraka inuwa sauti yako aanza kuombea itaji lako itaji lako lile ulitaka kumwambia bwana mwambie leo wewe ulie mgonjwa mwambie bwana atilia neema yako kwa mwili wangu we unahitaji pesa mwambie bwana atilie neema ya pesa katika maisha yako wewe ambao unakaa maisha ya kushindwa mwambie bwana atilie neema ya ushindi inuwa sauti yako sasa kila moja tunaomba sasa inuwa sauti yako mbele za bwana kila moja wetu inua sauti yako mbele za bwana mwambie bwana hiyo neema initoshe Hallelujah. tumefundishwa mambo ambayo yanafanya neema ikuwe na yaani neema isifanye kasi ndani yetu na dhambi ya kwanza tunataka kutubu ni dhambi ya kutegemea wanadamu na maon dhambi ya pili ni kiburi dhambi ya tatu ni kutosamehe dhambi ya ine ukiwa na umeokoka na unaendelea kuishi maisha ya dhambi tunataka kumwambia bwana dhambi yaine ni kutokua uh, wa maombi mwambie bwana siku ya leo ninainua macho yangu kwako nisamee kiburi ni samehe Watu watuwara umebeba achiria katika uwepo wa bwana katika jina la yesu pokea neema ya kuwasamehe Sa, pokea neema ya kuwachana na dhambi inua sauti yako sasa tunapomba bwana tusamehe dhambi ya kutegemea wanadamu dhambi ya kutaka ma za dunia tumwambie bwana tusamehe dhambi ya kiburi jambi ya kutosamehe dhambi maisha ya dhambi mwambie bwana siku ya leo akuweke huru kwa jina la yesu